neko watu mia moja, na moja wamehamishwa hadi maeneo salama baada ya kuadhirika na mafuriko katika eneo la eldume kaunti ndogo ya baringo kusini katika kaunti ya baringo kufuatia shughuli ya uokoaji ya mashirika mbalimbali nam hayo yanajiri huku madereva kadhaa wanaotumia barabara kuu ya kitale lodwa wakiwa wamekwama kwa zaidi ya saa 24 baada ya barabara katika eneo la kaunti ya pokot magharibi kukatika kufuatia mvua kubwa ili vivuo kubwa inaonyesha katika maeneo mengi nchini ilisababisha vijiji vya lobei lipunyaki leso rine murida na baadhi ya maeneo ya loropil kufurika na kuchochea shughuli za uokoaji za mashirika mbalimbali zinazoongozwa na shirika la msalaba mwekundu humo nchini kufikia sasa watu mia moja na mmoja wamehamishwa hadi maeneo salama

wakati huo huo madereva waliokwama katika barabara kuu ya kitale kuelekea lodw wameghadhabika baada ya barabara katika eneo la los kukatika kabisa kutokana na mvua kubwa inayoonyesha eneo hilo usafiri umelimazwa kwa zaidi ya saa ishirini na nne na kusababisha hasara kitu tunaomba, tunaomba ya kwamba serikali ya kenya hatusaidie bwana barabara hii imekuwa mbaya sana mtu kama mimi nimelala kwa barabara hapa hii siku ya pili na halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa barabara kuu imetangaza ufunguzi wa sehemu ya barabara ya maimahu kuelekea suswa kuelekea narog kutokana na msongamano wa magari kenha hata hivyo imesema mvua kubwa inayonyesha eneo hilo inaathiri ukarabati wa barabara hiyo madereva wameshauriwa kuwa waangalifu wanapopita katika sehemu hizo ziloathirika na kufuata miongozo kutoka kwa, kwa, kwa trafiki wa utrafiki wasiji wakakwama kwenye mchanga hatimaye barabara ya lai samith kuelekeasouthh imefungwa na halmashauri ya kitaifa ya usimamizi wa barabara kuu katika eneo la naramai kutokana na athari za mvua kubwa ulionyesha katika eneo hilo watumizi wa barabara wametahadharishwa dhidi ya majaribio ya kutumia sehemu iliyoathirika ya barabara yusuf ni kiripotia dira ya magwiji